sana wakati ambapo niliokoka. Maandiko inasema hapo chapter hiyo 22 verse 2. Ya kwamba walienda watu ambao walikuwa very distressed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa na shida zao. Walikuwa labda wanadaiwa. Walikuwa wako na hofu. Ndio maana walikuwa wanataka Mfalme Daudi akawe ndiye kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hata inawahesabu kwa sababu inasema walikuwa 800. Praise be the name of the Lord. Hata nasi wakati ambapo tuliokoka, kuna ile mwito ambao ulisikia. Kuna vile ambao tulikuwa tumebebeshwa mizigo ya dhambi na tukatupeleka kwa Mungu. Ndiposa akafanyika kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukafanyika wana katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile hawa walivyofanyika wakawa Daudi ndiye mfalme wao. Kwa hivyo walikuwa chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi wakati ambapo tuliokoka, tulipewa Yesu Kristo akiwa kama kielelezo. Nasi tukawa chini yake mpaka saa hii hata kuendelea. Bado tuko katika hiyo amri ya Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inaniambia ya kwamba sitashinda hapo. Nitaingia sasa katika main content ambayo nataka tuone siku ya leo, ndiposa tujue kulingana na hii theme ambayo nimesema defending the kingdom. Tuingie katika 2 Samuel chapter 23 mstari wa 8 kuelekea mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tukisoma pale tutasikia kulikuwa na hawa majamaa, kwa sababu wakati ambapo hawa watu walijikusanya na Daudi, kumbuka nyakati zile walikuwa wanapigana vita za kimwili. Hawakuwa wanapigana vita ambazo tunapigana nyakati hizi ambazo ni vita za kiroho, lakini wao walikuwa wanapigana vita za kimwili. Na kwa hivyo mahali ambapo tunaingia sasa katika 2 Samuel 23 kuanzia mstari wa 8 kuelekea mpaka 12. Kuna watu watatu ambao walishinda, ambao hawakuondokea, walinyang'ana tu. Na ndipo mahali pale ambapo nataka tusome siku ya leo. Maandiko inasema hapo mstari wa 8, there are the names of David mighty men. Jeshebasel, the Hakim, was chief of the three. He raised his spear against 800 men, who he killed in one encounter. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mtu mmoja pale alikuwa anaitwa Jeshebasel. Bwana Yesu asifiwe.